Sasa sisi tumetoka kule Ingo, kule Kakamega. Na huko Kakamega, mimi nitaka kuwaibia siri. Niwaibie nisiwaibie? Kwamba sisi tumekuwa kwa upinzani miaka mingi sana. Na yule mtu ambaye ametuweka kwa upinzani ni ule mzee wa kitendawili. Sasa sisi tumeachana na yeye. Tumetafuta rafiki mpya na huyo rafiki ni huyo Hasla. Mumekubali mapenzi yetu na Hasla? Sasa mimi nimesikia leo nikikuja hapa, nimesoma kwa gazeti ati nyinyi watu wa Mount Kenya ati mumeanza kukubali huyu mzee wa Mount huyu mzee wa kitandawili. Ni ukweli? Hiyo gazeti inadanganya. Mimi nasikia ati on Thursday President Uhuru Kenyatta anakuja na huyo mzee wa kitandawili hapa, anasema ati atawalazimisha nyinyi mumpigie kura. Nyinyi mtakubali kupangwa? Mutapangwa. Na mwisho wamesema ati vile mmejitokeza kupiga kura kwa sababu huko Western Region tumeshamaliza, kura ni ya Kenya Kwanza. Sasa hapa wamesema wanataka kubadilisha sheria ati kwamba mkienda kupiga kura haitahesabika hapa, ati OCPD na chief watabeba hizo kura waende hesabia Nairobi. Mtakubali? Mimi naomba tafadhali bang, mukae ngumu. Mukae ngumu vile sisi tumekaa ngumu. And I want to make it official here that the entire Western Region ikishikana na Mount Kenya, ikishikana na Rift Valley, North Eastern, hakuna mtu atashinda hii team hapa. Wangapi watatuunga mkono kwa mkoa wa Kenya Kwanza? Nikisema harambee, mnasema Kenya Kwanza. Harambee.